Habari za muda huu mtazamaji wa UTV, ni kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani, na jina langu ni Sauda Hussein. Kama ilivyo ada, lengo kubwa ni kuwatembelea wanawake ambao wanafanya mambo mbalimbali katika jamii, katika sekta tofauti: afya, elimu, muziki, ujasiriamali na kadhalika. Na leo tumekuja kumtembelea mkurugenzi mtendaji wa DICOCO, kwa maana ya Diabetes Consciousness for Community. Huyu ni mkurugenzi wa hiyo taasisi ambaye yeye binafsi anahusishwa na masuala ya uchechemuzi kuhusu masuala ya kisukari. Lakini yeye binti mwenyewe kwa sasa ni mama ambaye ameishi na ugonjwa huo kwa takriban miaka 39, na amepitia changamoto nyingi, lakini kwa sasa anatoa elimu kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu sahihi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kwa magonjwa na vipindi ambavyo vinahusiana na magonjwa hasa utavipata kupitia hapa UTV kupitia kipindi cha Medicounter kutoka kwake Dafroza Prosper. Lakini leo tuko na mwanamke ambaye ana taasisi, kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye zaidi kuhusiana na yeye na taasisi yake, nini ambacho anakifanya. Nikusihi tafadhali usiondoke, na kabla hasijaendelea naye tutapata kifupi kuhusiana na wasifu wake. Sasa, Lucy John Bosco ni nani? Lucy John Bosco ni mwanzilishi na mkurugenzi wa DICOCO, yani Diabetes Consciousness for Community, shirika la kijamii la Tanzania linalojikita katika elimu, mafunzo na utetezi, likilenga kuongeza uelewa, kupambana na unyanyasaji wa kijamii na kuhimiza maisha yenye afya miongoni mwa watu wanaoishi na kisukari, hasa katika jamii za vijijini na zile zisizo na huduma za kutosha. Lucy ni mtaalamu wa mawasiliano ya umma na mtaalamu aliyeidhinishwa wa elimu ya kisukari ambaye amekuwa akiishi na kisukari cha aina ya kwanza kwa zaidi ya miaka 20. Uzoefu wake binafsi umemchochea kujitolea kikamilifu katika elimu, utetezi na uhamasishaji wa kisukari. Kupitia DICOCO na Pen Plus pamoja na miradi mbalimbali, Lucy amefundisha walimu jinsi ya kusaidia wanafunzi wenye kisukari, kuelimisha wanafunzi kuhusu kinga na uelewa wa ugonjwa, kutumia vyombo vya habari, kuhamasisha jamii na kushirikiana na serikali za mitaa kutoa elimu ya moja kwa moja kwa wananchi. Jitihada zake zimeonekana na kutambuliwa kitaifa, ikiwa ni pamoja na tuzo za Malkia wa Nguvu 2018, Good Deeds Award 2019, Recognition Award ya Chuo cha Afya na Tiba Muhimbili 2023 na tuzo ya Merck Foundation 2024. Pia amewasilisha uzoefu wake katika mikutano ya kimataifa ya kisukari kama vile DEDOC na Health Action International, akitetea haki na huduma bora kwa watu wenye kisukari. Ndoto yake ni kuona Tanzania ambayo inajumuisha kila mmoja kuwa na uelewa wa kisukari bila kujali anapotoka au alipo, na kila mwenye kisukari anaishi bila unyanyasaji wa kijamii. Na huo ni wasifu wa Lucy John Bosco, mkurugenzi mtendaji wa DICOCO. Lucy, context ama maana ya kupenda maisha ni kubwa kiasi. Kuna mtu mwingine anapitia tatizo ambalo ameshakata tamaa kabisa, na unamwambia nini? Maisha ni nini? Yani maisha ni kitu gani? Maisha ni furaha, dada Sauda. Maisha ni furaha. Kitendo tu cha Mungu kukuamsha salama, hata kama una changamoto yote ya kiafya, umeamka salama, ni jambo ambalo la kuthamini sana. Hivyo hauna sababu yoyote ya kulia, ya kukata tamaa, ya kujiona kwamba wewe sio muhimu kwenye hayo maisha. Kuna watu ambao hawajaamka kabisa, lakini Mwenyezi Mungu amekupatia hiyo nafasi. Kwa ni jambo thamini yale maisha, hiyo nafasi Mungu amekupatia. Mengine mwachie Mungu. Tuelezee sasa historia ya maisha yako kwa ufupi mpaka leo hii. Una taasisi ambayo inachechemuza masuala kuhusiana na kisukari. Mamangu aliniambia kwamba yeye anajua, kwa sababu mamangu alikuwa nurse midwife, na alikuwa anajua, kwa mujibu wake anasema nilikuwa najua una kisukari, lakini alikuwa anaona bado mimi ni mtoto sana. Kwa kitu ambacho alikuwa anafanya ni kunikataza baadhi ya vitu. Usila ice cream, lakini nenda shule. Nikirudi tayari nimeshakula ice cream, nitaamka naumwa nini. Lakini sasa baada ya kumaliza la 7, nadhani yeye ndo aliona ndo muda
mwafaka wa mimi kupelekwa hospitali, kufanywa vipimo vyote na kuanza kutumia insulin. Na nadhani kwa sababu aliona tayari ninaweza nikaelewa. Kuishi na kisukari ni jambo moja, kujua namna kuishi na kisukari ni jambo lingine. Sasa hiyo kujua namna kuishi na kisukari ndio ilikuwa changamoto yangu. So, kwa sababu usile ugali, usile wali, usile hivi, nipo shule, sipo nyumbani. Kwa nilikuwa nakula, lakini kwa kuwa nina insulin ilikuwa inanisaidia kushusha sukari. Na maisha yalikuwa tu sawa, isipokuwa kuna stigma. Upo shule, unaolala nao wanakuona unachoma sindano, siku nyingine unaamka umezidiwa, sukari ipo juu sana, sukari ipo chini sana. Nesi wa shule alikuwa anajua tatizo langu, kwa alikuwa ananiattend, ile kunanyoshewa vidole, yule ana hivi, yule ana hivi. So ilikuwa inaniumiza. Yani nilikuwa najua kwa nini mimi ni watofauti kiasi hiko. You see, nilipomaliza form 4 kulikuwa kuna chuo karibu na shule nilikuwa nasoma cha afya. Nikaenda kuulizia kama kuna kozi yoyote inayohusiana na kisukari. Wakaniambia ipo, Diabetes Management and Counseling, Nutrition and Counseling. Nikaenda kufanya ni kozi tu ya fupi na nikajua kwamba kumbe sio unakula nini, ni unakula vipi. Kula vipi na kula nini tofauti zake zikoje? Unakula nini? Chips yai. Unakula vipi? Robo ya sahani ya chips yai. Kwa hiyo kumbe mtu akisukari anaweza kala vyakula vyote ambavyo watu wengine wanakula ambao hawana sukari. Tunakula kila kitu, kwa sababu ukiniambia nisile wali wa kawaida, ukanialika kwako, hakuna huo wali ambao natakiwa mimi kula, nitashinda na njaa. Itabidi nile. Sasa nakula vipi ndo hapo sasa ndo tulivyofundishwa. Na namna ambavyo sisi tunaoishi na kisukari tunavyotakiwa kula, kila mmoja anatakiwa kula hivyo. Labda sidhani mara mwisho lini umekula nusu ya sahani yako nzima ya chakula ni mboga za majani. Labda na nusu chapati. Asi mpaka daktari aseme. Mpaka Dr. Janabi aseme. Lakini namna ambavyo mtu anaishi na kisukari anakula ndivyo kila mmoja anatakiwa kula. Isipokuwa tu inategemea na nature ya kazi yako. You see, amenyanyua zege kila siku, anaenda kwenye kazi ya kunyanyua zege, mara chache sana anaweza kupata haya magonjwa, kwa sababu hata ale ugali wa watu 6 chakula anaenda kukitumia kwenye kazi zake. Anakichoma. Sasa kama mimi kazi yangu ni kukaa asubuhi mpaka saa 12, nikitaka naagizia chakula labda chips yai, naagizia chips yai bado nimekaa na kinywaji chenye sukari, yani kile chakula sikitumii, nimekaa hapo. Na nikitoka nitatumia lift, nitashuka chini, nitaingia kwenye gari, nitadrive mpaka nyumbani. Sasa hao ndo mara nyingi wapo kwenye hatari ya kupata aina ya pili ya kisukari, ambayo inatokana na maisha tunaoishi, tofauti na sisi wa aina ya kwanza. Unafikiri ni kitu gani ambacho sisi kama jamii hatuelewi kuhusu kisukari ama watu wanaoishi na kisukari? Jamii ina mambo mengi sana ambayo wanafikiria kwa watu tunaoishi na kisukari. Na ni kwa sababu ambavyo kisukari inavyoongelewa hasa na wataalamu. Sio wote, sawa, lakini ukasikiliza wataalamu wa afya, kisukari ni ugonjwa mbaya sana. Rahisi kuwa mlemavu, kupoteza macho. Hapana. Kupata kidonda kisipone haraka. Nilipata kimepona. Okay. Kimepona na nipo sawa. So kuna misingi ya namna ambavyo unatakiwa kuishi na kisukari. Ukijikubali ni rahisi kubadilisha lifestyle yako. Ukijipenda ni rahisi kuhakikisha kidonda ulichopata kitapona. Na ukipenda maisha, kila kitu kitakuwa sawa. So ni vile ambavyo jamii inapokea. Na sasa taasisi yetu tunaongelea kisukari kwenye engo ya positive. Ni sawa kuwa na kisukari. Ni sawa kabisa. Na itakusaidia kukua zaidi, hasa kwenye namna ambavyo unachukulia swala zima la afya yako. Na ni kitu ambacho mathalan wewe huwezi kufanya. Lakini kwa kuwa mimi na kisukari imenitengeneza hivyo. Dikoko, hasa kwa hapa Tanzania, nini hasa mnafanya? Umesema unafanya semina katika mazingira gani, wapi, na ni nani hasa walengwa wenu? Sawa, tuna primary audience wetu sisi, wale ambao wanaishi na kisukari. Kuwa na kisukari ni jambo la kwanza. Kujua namna kuishi na kisukari ni jambo la pili. Kwa hao ndo target yetu ya kwanza.
Lakini target yetu ya pili, wanafunzi wanakuwa ambassador wazuri sana. Tuna program ya primary school diabetes awareness program. Tumepata kibali, tunaenda kwenye shule ambazo zipo wilaya ya Kinondoni kuwafundisha. Na wakitoka pale, yani unajua kabisa huyu akifika nyumbani na nikimpa kipeperushi ataenda kuwa balozi mzuri. Na hata mara nyingi mimi kabla hata sijaanza kuongea na wanafunzi na wauliza, mnajua nini kuhusu kisukari? Nani hapa kwao kuna mtu ana kisukari? Kwa hiyo nataka nisikie kwanza kutoka kwao. Namuona baba anafanya hivi na hivi. Namuona mama, mamangu mimi hali kabisa wali. Sasa nikisikia hayo yote ndo najua okay, hapa nitaanza vipi kuongea na wanafunzi. Lakini pia tuna family, kuna program ambayo tunalenga familia sana, hasa zile ambazo zina watu wanaoishi na kisukari. Kwa sababu niamini nikikwambia kwamba familia watanisamea, lakini familia wanaweza kumfanya mtu mwenye kisukari aishi maisha mazuri sana au maisha mabaya sana. Sababu tunawalisha ndizi za kuchemsha. Wanasema ndizi changa hazina wanga. Like seriously, wao unaweza ukala tembele la kuchemsha peke yake, limechemshwa tu, si inakuwa kama dawa ya kienyeji. Kwa kweli. Sasa wao wanamtesa sana mama mkwe wangu kumbe. Kwa hiyo kwenye familia kuna hali ambayo tunatengenezewa sisi kuanza kujichukia sisi wenyewe. Na katika taasisi yako kama mkurugenzi, naamini kuna kundi la watu ambao unafanya nao kazi. Ambao ni nani na nani? Kwanza tuna mwanasheria. Okay. Mwanasheria yupo, lakini tuna mhasibu. Shughuli zetu nyingi zinatoka kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo nikienda kwa mhasibu namwambia nataka labda wiki ijayo nataka niende kama shule 4 hivi Tegeta. Haya, tuna shilingi ngapi Lucy? Labda tuna 65,000. Sasa yani ananipa ile mipango kwamba tutumie kidogo tulicho nacho kufikia malengo yetu. Lakini hata kama tuna proposal kwenye budget namwachia yeye. Je, hii budget hata tukimpelekea Dada Sauda pale, ataielewa au ina mambo mengi na wadha. Lakini tuna nesi na daktari. Mimi sio daktari, mimi sio nesi. Mimi nitaongea na jamii kwenye engo ya mtu anaoishi na kisukari. Kuna maswala ambayo daktari lazima ayaongee, atoe maana yake, aelezee zaidi. So nina nesi na daktari, lakini na mtu wa graphics. Labda mwezi wa 11 unabidi tutume jumbe mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. So hiyo ni kazi yake. Na mtu wa communication, natamani kwenda kwenye ofisi fulani kutoa elimu ya kisukari. Sasa huyo ndo wa kufuatilia. Na mtazamaji wa Kidani, bado tunaendelea hapa na Lucy John Bosco ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa DICOCO, kwa maana ya Diabetes Consciousness for Community. Ni taasisi ambayo inachechemuza ama inafundisha masuala na kutoa elimu masuala ya ugonjwa wa kisukari. Na yeye pia ni mtu ambaye anaishi na kisukari na husemi mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea naye. Na tunarejea hapa na nikusihi endelea kuangalia Kidani, na bado tuko hapa na Lucy. Mwanzoni umezungumza wakati unajitambulisha, ulijitambulisha kama msichana lakini pia ni mama. Tupitishe hapo kwenye safari ya kuwa mama. Mara nyingi ukiwa mtu ambaye unaishi na kisukari, kuna mawazo mengi ambayo umeyasema kama taarifa ambazo either ni sahihi ama sio sahihi. Kwa mtu ambaye anaishi na kisukari, maisha yake ya kuelekea kuwa mama na baada ya kuwa mama yakoje? Sasa kuna watu wawili hapo. Kuna yule ambaye ameishi na kisukari tokea yuko mdogo, kuna yule ambaye amepata kisukari kipindi cha ujauzito. Sasa hao ni watu wawili tofauti. Huyu ambaye miaka yote ana kisukari ameshazoea hayo mazingira, kujichoma sindano, kuwa na discipline kwenye kila ambacho anakula. Lakini huyu ambaye ndo ameambiwa kwamba una kisukari na ni mjamzito, kuna zile myth, imani potofu zinakuja hapo. Kwa mwanamke tuna menopause, si ndio? Lakini ukiwa na kisukari hatari ya kuwahi kufikia kipindi cha menopause ipo karibu zaidi. Na uzuri siku ya kwanza ambao tumeenda kuanza kliniki ya ujauzito,
nilimwambia muuguzi ambaye alikuwa ananihudumia, mimi nina kisukari. Kwa nini niliamua kumwambia? Ili ajue kwamba anadeal na mtu wa aina gani. Asije akanipa labda kuna dawa ambazo labda tunaambiwa tutumie wajawazito, labda inaweza ikapandisha sukari yangu. Lakini pia ilinisaidia kwa sababu kwenye kadi langu la ujauzito alikuwa ameandika diabetes case, lakini na asthma pia. Kwa akaandika diabetes and asthma case, ambayo pia ilinisaidia hata siku ambayo nimeenda kujifungua. Na sasa hapo napenda tu kuambia wadada wenye kisukari na wajawazito, hauhitaji kucomplicate mambo. Kama kuna zahanati, nenda kafanye kliniki yako zahanati, na muda huo nenda kafanye kliniki yako ya kisukari kama kawaida. Na ukienda kwenye kliniki ya ujauzito, usimfiche kitu nesi, mwambie kila kitu. Kwa mimi nilipata huduma nzuri, na kwenye hospitali zetu tu za kawaida sikuwa na sababu ya kwenda kwenye mahospitali ambayo very expensive. Hapana, kwa sababu tunachohitaji ni huduma na uwazi wangu mimi kwa daktari ambaye. Mbali na taasisi, kuna kitu kingine pia unafanya? Mimi ni mwandishi wa habari. Nina masters ya mass communication. Ninaandikia kwenye gazeti moja ambalo it's a leading local newspaper. Nina makala ya kisukari, maisha na kisukari, ambayo inatoka kila Ijumaa kwenye hilo gazeti. Nini hasa unamwambia mtu ambaye anaishi na kisukari? Kwa sababu wewe unaishi hayo maisha na labda amepoteza matumaini kabisa, ameshakata tamaa. Tujifunze. Nikwambia mimi nilienda kufanya course fupi. Kwa kujifunza inabidi ianzie kwetu sisi wenyewe. Lazima ujifunze. Sio, inaweza ikawa sio kisukari. Sawa? Jifunze kwanza wewe unawezaje kuishi na hiyo condition ambayo uko nayo. Sawa? Kwa sababu imani yangu inaniambia kwamba Mungu hawezi kukupa mzigo akashindwa kukupa nguvu ya kubeba huo mzigo. Sawa? Kwa nguvu unayo, ila huijui nguvu yako iko sehemu gani. Kwa hiyo ukijifunza, jifunze kwanza. Nitafikaje pale nje? Ukishajua namna gani ya kufika pale nje, vyote vitakuwa sawa. Kwa hata kuna watu wameishi na kisukari miaka 10, lakini hawajajua bado namna ya kuishi na kisukari. Hawajajua. Lakini pia kitu kingine, tusianze kujikatia sisi wenyewe tamaa. Yaani kama Mungu angekuwa hana plan na wewe, usingekuepo muda huo. Ni vizuri kuteka advantage kwa condition ambayo uko nayo. Mimi nimeteka advantage kwa condition ambayo niko nayo. Nataka niongee na jamii yangu nitaongea nao vipi? Mimi nilishai kwenda Bagamoyo tukawafundisha watu ambao wana attend clinic ya methadone. Na kuna watu wakasema nataka nipime. Kuna wengine waligundulika pale wana kisukari. Kwa sasa nilitaka nijue yani makundi tofauti ya watu naongea nao vipi. Naweza nikaenda kufanya masters ya mass communication. Na hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa sana. Theories of communication. Nitaongea na watoto, nitaongea na watu wazima, nitaongea na wazee, nitaongea na watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya. You see? Ni theory tu, kujua theory. Ambao imenipelekea mpaka nikapata tuzo 2-3 kwa ninachokifanya. It doesn't matter. Yani wewe chukulia kwamba you are blessed. You are just blessed. Target za Dikoko ni zipi baada ya muda fulani? Najua ndio taasisi ambayo sasa hivi mnajitolea mifukoni, lakini mna maono makubwa kwa ajili ya kufikisha elimu na kuambia watu namna ambavyo wanaweza wakaishi vizuri na ile wasipate kisukari au wanacho lakini maisha mengine yakaendelea. Dikoko ina plan gani kwenye hilo kwa miaka kadhaa ijayo? Sasa mimi na mamangu alikuwa diwani wa kijijini kwetu huko Newala. Tulipanga, nilimwambia wazo langu kwamba tumefanya tokea 2018 tupo kwenye hizi project 4 tu mashuleni, kwenye maofisi, events, community. Na hapa kijijini kwetu ujue Wamakonde wanasifika kwa utamaduni wao, ngoma and all that, sawa. Na tutawafikiaje watu zaidi? Nikamwambia natamani kuanzisha kituo hapa cha sanaa na elimu ya awali. Kwenye elimu ya awali tunafundisha pia kuhusiana na kisukari. Akakubali, tukaanza, tumeshatengeneza msingi, then ndo basi mbaya Mungu akamchukua. Kwa hiyo ndo project ambayo
ninatumaini baadhi ya watu ambao tumewatumia proposal wataona kwenye engo ambao tunaona. Tunataka kuwa na art center ambayo ita provide elimu ya kisukari, training za sanaa, ngonjera, maigizo, ngoma za kufikisha ujumbe kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, na ni kitu ambacho hakuna, labda sasa hivi kianze baada ya kumsikia tayari tumeshajisajili. Lakini hiyo ndio project yetu ambayo tuna focus kwanza. Tumeshaanza tayari, tunaiongelea kwenye vikao, you know that. So we are hoping kwenye nia kuna njia. Ndio. Kwa hiyo sasa wadau wamekusikia, kwa hiyo wanaweza wakajiunga na Dikoko moja kwa moja. Kupita nyuma ya pazia inakuwa sio kitu kizuri. Wanaweza wakatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Dikoko_TZ, lakini LinkedIn ni Diabetes Consciousness for Community. Okay. Wakaona tunachokufanya. Asante sana Lucy. Kwa kuelewa tu wewe kama Lucy, ni vitu gani ambavyo hupendi na ni vitu gani ambavyo unapenda kwenye jamii? Vitu gani vinakuudhi au vitu gani vinakufurahisha? Kuwa judged. Hujawahi kwenda sehemu umeenda tu labda kwa kuwa tu mtu amekuona kwenye mtandao alafu unaona tu huyu naye anasema ana kisukari, mbona haonekani kama ana kisukari? Kwani mtu mwenye kisukari anafaa aonekanaje? Amechoka. Hiyo inanikera sana na naipataga sana. Inanikera, lakini napenda kwa sababu napata nafasi ya kuwaelimisha. Ni kitu kimoja ambacho sipendi na ninapenda kwa jamii. Kwa hiyo tu. Unaponi-judge kwangu mimi ni sehemu ya kukuelimisha. Ratiba yako ikoje kwa siku? Saa 11:30 12 nimeshaamka. Baada ya sala, mazoezi na kibaskeli pale na kamba ya kuruka. Nusu saa, mazoezi ya nusu saa. Then kama ni siku za wiki sina mdada wa kazi na nina sababu ya kutokuwa na mdada wa kazi. Napenda kufanya kazi zangu mwenyewe. Kwa nitafanya usafi, kila kitu, nitamwamsha mtoto, nitamwandaa kwenda shule. Nikirudi nakaa kwenye kijiofisi changu. Natafakari kitu gani kipi ambacho sijakifanya, nataka kukifanya tena kwa njia rahisi zaidi ya kupeleka ujumbe kwa jamii. Baada hapo jioni tunaenda, kwa sababu nakaa tu karibu na shule ya Mapambano, tenda kukimbia. Kwa hiyo mwanangu nitaenda naye. Atacheza hapo, mimi nilikuwa nazunguka uwanja lakini namuangalia. So siku inaishigi hivyo tu, lakini mara nyingi muda mwingine nakuaga na kila mwisho wa mwezi mimi ni sehemu ya kitu kinaitwa Voice of Pen Plus. Pen Plus ni mradi ambao unafanyika Tanzania wa kupeleka huduma za afya maeneo ambayo hayafikiki, ambao wana concentrate kwenye kansa, kisukari, matatizo ya moyo na sickle cell. So kuna Voice of Pen Plus ni vijana ambao either wana sickle cell, wana kisukari, wapo kwenye huo mradi ambao wapo hasasa kwenye swala la kuhamasisha. Kwa hiyo tunafanyaga Zoom meeting kila mwisho wa mwezi. Na mara nyingi tu tunaongea kuhusu nini tufanye zaidi ili tuweze kueleweka zaidi, kufikisha ujumbe kwa njia rahisi zaidi. Kwa hiyo tupo vijana wengi karibu nchi mbalimbali zote. Kwa kila mwisho wa mwezi hivyo, lakini pia huwa napataga bahati ya kualikwa na taasisi zingine za kimataifa kwenye Zoom zao. Kwa ratiba yangu mimi haipo hivyo tight sana, lakini kila Jumanne lazima niwe nimeshatayarisha makala zangu. Namtumia mhariri wangu, anapitia, kama ina mapungufu ananiambia, tunashauriana na vitu kama hivyo. Kwa sipo busy sana. Safi sana Lucy, nakushukuru sana kwa muda wako. Asante na kwa elimu ambayo umetupa, na kuanzia leo nimeacha kupika matembele yasiyokuwa kama mama mkwe anahitaji kula pilau lakini tu ukimpakulia asile na viazi kwa sababu pilau ni mchele wanga, viazi wanga. Kwa utafanya sukari yake ipande zaidi. Tutaendelea kujifunza mengi kupitia Dikoko. Amina. Na mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo siku ya leo. Tulikuwa hapa na Lucy John Bosco ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Dikoko kwa maana ya Diabetes Consciousness for Community. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na maisha yake binafsi na kwa nini aliamua kuanzisha hiyo taasisi, namna ambavyo sisi kama jamii tunatafsiri tofauti tofauti ambazo nyingine si sahihi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, hasa ule ambao ni type 1, kwamba unaweza ukaishije, ukala vipi na kadhalika. Lakini maisha yetu pia sisi wenyewe, muda wote mtu anaweza kupata kisukari. Kwa hiyo tujijengea utaratibu wa kwenda kupima
lakini pia mazoezi, tubadilishe tu lifestyle yetu ambayo tunaishi. Kwa wale ambao wanapenda kufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kufuatilia elimu ambayo Lucy anaitoa, lakini pia kupitia Instagram yangu Sauda_Kidani Show, ama namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako, unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi nami nikakuunganisha moja kwa moja na Lucy, kwa sababu anatoa elimu hizo katika ngazi zote za jamii. Na nikushukuru kwa wakati wako, mpaka wakati mwingine. Kwaheri kwa sasa.